Nampak Nasimu, halo? Halo, William? Yes, yeah. I'm William. Leo tunaangazia dimba la FA. Je, Jose Mourinho atawaliza wajiri wake wa awali Chelsea katika dimba la FA? Asa, hapo ni Chelsea tashinda. Eh. Yeah. Kwa sababu ukiangalia hii game ya kwanza hii Premier League. Uh-huh. Eh, kuna tuliwachapa ine mtungi. Uh-huh. Alafu ukiona mzee kama Diego. Uh-huh. Diego Costa huyu. Eh, Diego Costa ukiangalia na hasa form yake sasa hizi. Uh-huh. Ukiona hapo kuna Pedro. Kuna Eden Hazard. Eh, kuna Pedro. Uh-huh. Pedro Rodriguez. Yeah. Ya, ukicheki Moses hata siku hizi hayako sawa sana. Eh. Eh, ukiangalia sasa na hiyo formation hapo, hiyo defense. Defense sasa hizi iko fiti. Sasa ukiona watu. Hiyo hakuna haja tena washinde kwa first time Conte alifunga. Na hapo midi unaona ameshikilia akiwa hata resistor. Sasa uliona vile alikuwa mkali. Asante. Asante William. Sasa mimi naomba kitu kimoja eh. Hapo kesho eh. Hakisho kwamba simu yako iko sawa. Na unipigie simu tena tubadilishane mawazo. Maanake mchono sini leo usiku. Ni leo usiku. Mbivu na mbichi, mbivu na mbichi ni leo usiku. Jose Mourinho, Antonio Conte, au sio? Yeah, ni hivyo ni hao hao. Bro, kesho nipigie simu. Tubadilishane mawazo, si ndio? Ah, tuone kama utakuwa unasherekea ama utakuwa unalia au sio? Asante sana mpenzi mtazamaji, huyo ni William kutoka Isili. Ehe.